zakayo shuka. Naam. Kumaanisha pia wewe kama mwanaharakati Danish unachukua usukani upi? Utarudi Nyando kuambia vijana wapige kura kwa sababu kitu kingine ambacho tumekuwa tukishuhudia na we're going to go back. Mwezieka kabambe. Mwezieka kabambe. Lakini pia what I'm going back home to tell them that it's not about party. It's about hunger. Kwa sababu kama watu wetu mpaka sasa hivi wanaweza kuona line up wakiomba chakula ama wakipewa you know food in a in a county that receives rain and has a very fertile land then our leaders are failed and this revolution will not just eat the national leaders it will also go down na wale viongozi ambao wamekalia viti na they have not responded to the needs of the people who will send naambiwa kwamba Smriti hajaingia kwa hivyo kimombo chako najua ni cha Harvard lakini kidogo utakiregesha Nyando hicho kimombo. Umesema turudi katika manifesto. Mimi ningetaka kwanza tuliona president aki kneel down akalia alipoambiwa ameshinda uchaguzi. Naam. Tunataka president aende kwa hiyo maombi saa hizi peke yake. Hata si advisor, aulize Mungu kama Daudi, niende ama nisiende? Nitarecover ama sitarecover? Amsikize yeye mwenyewe because we know our president is very emotional na yeye ako na relationship na Mungu wake because he inataka a lot of wisdom kutoka kwake because he's not only a change to this country but a change to even the continent of Africa in terms of the decisions yenye atachukua leo ama towards this finance bill na ako supposed kujua it's not about the finance bill it's about this country and it's about inclusion lazima kila mtu asikike ameingia ndani ya debe hapo kwa manifesto Frida arudi kwa manifesto atuambie hizi promises zilikuwa za bure ama zile za common Kenyan mwenye anasemanga kitu akijua atafanya those are some of the things that we need to understand atuambie tumefika hapa alafu kitu kingine si kunyamazia wa Kenya ashikilie wa Kenya tutembee sisi wote pamoja kwa sababu hatuwezi kuwa wengine wanakimbia wengine wana nini na wengine wanaacha nyuma wanakufa njaa hata hao wenye wako njaa washikwe wale wa wanyonge washikiliwe tusonge mbele pamoja I want to reiterate watu wenye walikuwa parliament waliimba wimbo wa taifa watu waamke you know atuimbishe hiyo wimbo wa taifa amke patriotism turudi hapo na kuwa pamoja uwe wimbo wa kumaanisha naam safi kabisa kabla kumalizia naona muungano wa madaktari wa wanyama umetoa taarifa yao the Kenya Veterinary Association wamesema kwamba wanakashifu na kupinga vikali matumizi ya farasi katika kupambana na farasi wametetewa na hatia kwa hivyo maandamano haya sasa yamechukua nyenzo mbalimbali na wanapinga kabisa kwamba ni makosa maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi hasa kumtumia mnyama farasi kuwakabili waandamanaji ambao hawana hatia yoyote na kutoka kwetu hatuna la ziada pacha wangu ila kuweza kumalizia matangazo yetu haya kwa lugha ya Kiswahili baadaye atakuwa anaingia Smriti kwa lugha ya Kimombo lakini tumalize vipi tusema maskini hana makuu haja yake ni nafuu maskini mtu kwao ugeni si kitu chema maskini hachagui ape wacho upokea maskini haokoti akiokota kaiba maskini hapiki kombe mpaka mwaka wa mavuno maskini na mwanawe tajiri na mali yake maskini wa mali hayuko ila maskini wa jambo na hoja na idani shidongo akasema jamani tunakula lini na tunakula nini ndio mirengo miwili hapa ambayo inapigania mswada huu wa mwaka 2024 siku zote ni Frida Mwaka nitaitika nami naitwa Lofty Matambo nasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi NTV inaendelea kukupasha na kukujuza matukio na matokeo ya matukio kutoka maeneo mbalimbali tuendelee kutazama na kusikia anapoingia Smriti muda si muda asante.
risasi ndio hii hapa. Kuja hapa. Ni mungu. Hapa kama chapati. Ni this. Hili nini? Hili nini? Tutajua